want peace. Wewe fashionist kuja hapa. Ni aje. Wewe mbona usikiangi bro? Sisikii nini. Wewe umamu utaisikia. Na uko na kichwa ngumu. Sikia nini? Uko na kichwa ngumu. Kichwa ngumu ya nini? Umamu kwa na kichwa ngumu. Umezoe hizo video una post bro. Mimi nataka nitakushika. Unishike na mimi nataka kukusaidia. Hata watu watanishika yani waenda wazimu kama wewe. Yaani hao watu waenda wazimu kama wewe. Uko na doya kutoka jail? Mimi si shtuki. Uko na doya kutoka jail? Haina shida. Hao watu wananishika ni kama wewe. Watu wako na akili timamu waweze nishika tu nakusaidia. Nakusaidia. Wacha nikwambie. Hata kunishika, usijaribu kunishika bro. Usijaribu hiyo kitu nataka kufanya. Usijaribu bro. Usijaribu. Ni either uchange. Uchange. Umesikia? Change. Uizi sasa nikikuuliza unakaaje hivi. Yaani hata survive suit hivi. Survive suit. Nataka uniangalie vizuri. Natoka. Siwezi kuangalia. Nakuangalia kazi gani? Umejua only this I can sell this one and kulisha the whole of your life. Wewe ni mama. Mimi nimekwambia kulisha ndakupiga kofi. Na unatembea na rungu town. Yaani ni yako. Hiyo rungu ni. Hii ni rungu ya kukusaidia. Sasa uache kukaa hivi. Aje kunisaidia aje. Wewe usijui unakaaje. Unaje can you pay my bills? Bro, kuna sag. Bro, can you pay my bill? Kwani huwezi kuwa mtu machua? Kwanza unatumia phone ya ufala na unatupigia kelele hapo. Umevaa kaunda. Eh, kwani unaenda kusip town? Mimi nimepiga suit. Sasa hizi unataka kusip town? Haina shida. Mimi nimevaa suit lakini unatuvalia hizi ni nini? Hii suit gani? You change. Hii suit gani? Uchange. I can't change, bro. Uchange. Because I have money, yeah. Ona sasa. Ona. Well, what? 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 That's my guy, bro. Where are you going? Check my guy. Go check call first, bro. Wallahi nyinyi mchange. Wewe. When say kupata? When say kupata town? What? Jua nini? Muache kuvaa hivi. Hii ni nini unatuvalia? Muache kuvalia hivi. Hii ni nini? Yeah, mbona ni nini? Wacha upata kunishika. Usinishike hivyo bro. Hii ujinga mko nayo hii. Nakushika. Hii ujinga uko nayo. Umesikia? Huyo mumama mwenye ameenda huko. Nataka kusikia hii maneno nakwambia leo. Nitakushika. I will arrest you. Go and arrest. Anza kutafuta ndoo ya kutoka jail bro. Mimi nitakushika. Watu wanishika ni wewe. Uchange. Continue. God have mercy upon us.